Ya, habari njema Tanzania, habari njema mwana Binance. Ni kwamba Binance inaenda kufanya binning moja matata usiku wa kesho tarehe 26 mwezi wa nane. Itakuwa ni saa 4 usiku UTC. Kwa upande wa kwetu itakuwa ni saa 7 ya usiku. Wanaenda kufanya binning. Sasa hii ni habari njema kwa wale wote ambao wamehodi Luna Classic, inaitwa Terra Classic. Kwa hiyo jiandae sasa, naona mambo ni mazuri. Kitendo cha kufanya banning ni kitendo kikubwa na chenye impact kubwa sana. Hapa ndo jinsi hii taarifa kutoka Binance, ni official announcement from Binance. Hapo unaweza ndo kaicheki vizuri. Sawa. Not regarding the Terra Classic Luna. Tunaita Classic Terra Classic Luna hii, Luna au sasa hivi inaitwa LUNC, LUNC au Luna Classic Network Upgrade. Kwa hiyo ni binding ambayo inaenda kufanyika hii. Sasa kitendo cha kwanza, mambo ya kufanya binding, ujue hapo kuna habari njema sana. Kwa hiyo watu tukae mkao wa kula kwa wote holders wa Luna Classic. Hii ni habari njema kwa kweli. Yeah, by the way, hii sio ushauri wa kibiashara, ila nakupa tu taarifa kitu gani kinaendelea upande wa Luna Classic. Ni habari njema sana, unaweza kujisomea hapa. Hii ni announcement, ni official announcement from Binance. Yeah, ni habari njema sana kwa hoda wa Lunas. Asante, nilikuwa nakupa tu taarifa umuhimu wa kufanya burning. Kitendo cha kufanya burning ni kitendo cha kupunguza total supply. Kwa mfano inakadiriwa kama trilioni 7 total supply ya Luna. Sasa hiyo inakuwa ni valueless. Sasa zikipungua hizo total supply of coins, zikibaki hata kama ile bilioni moja ambayo ilikuwepo zamani mwanzoni, basi inakuwa ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kupunguza hizi nini amount of coin, yani tunaita ni kwa lugha ya hiki kisarafu mtandao tunaita burning. Burning manake unazipoteza kabisa kwenye dead address tunaita. Kwa hiyo hii ni habari njema. Luna inaenda kufanya burning kubwa sana tarehe 26 saa 7 usiku, saa 7 ya usiku kwa saa za Afrika Mashariki au Tanzania. Itakuwa ni saa 7 usiku, lakini kwa upande wa UTC maanake itakuwa ni saa 4 ya usiku. Kwa hiyo tujiandae, habari njema, saa 7 kwa upande wa saa za Tanzania, tarehe 26 ya kesho Luna wanaenda kufanya burning. Habari njema sana kwa wale wote ambao mmehodi hii tunaita Luna Classic. Ni habari njema sana. Asante, nikutakie siku njema.